Malkia Karen bwana ameachia ngoma inaitwa nitakuachaje. Bonge moja la joint, bonge moja la ngoma ambalo binafsi yangu na alipenda kinoma na machande waga anapenda kuita ni muziki mikubwa, ni muziki fulani hivyo ambayo mtu yoyote ile anaweza akasikiliza alafu haichuji always ngoma lenyewe bwana ni hili hapa. Alright man, nimeweza kukusikilizisha hapo hicho hapo kigita kinachopiga boti. Sindiwe, ananirudisha mpaka miaka mingi sana huko awali. Of course mpaka miaka 1960 na kitu. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Nyaboma, ngoma ilikuwa inaitwa Maya. Yeye hakupiga hiyo gita, lakini yeye aliimba kwa melody, aliimba hivi. Sawa bwana, nisichanganye sana. Na wewe pia usichanganyikiwe. Twende mdogo mdogo mshikaji wangu. Tunaanza hivi. Anza kusikiliza ili hapa gita la Malkia Karen. Ewa, ukitoka hapo njoo kumsikiliza mzee. Sawa bwana, niambie. Nimechanganya ama nimechanganyikiwa? My name is AD Nyota. Kuna wakati unashangiliwa na hao hao wakigeuka je? Sina maana hiyo. Sanaa ni lugha pana sana, tunatambua. Na hii ni Fontage.